guys. Nimepitia sana through matusi. Na hata nikipatia Chris inbox yangu na Chira ilikuwa ni nyakua kufungua tucheze niko bro. Guys, nimepitia sana through matusi. Yes. Hata kuna mwenye aliniandikia na taraku ni mwagi asidi kwa macho nikifanya tanga kisiru. Lakini mungejua penye huyu kijana alikuwa best yangu. Hata mungenitukana. Ninawasamehe. Chira, rest in peace. Wapi makofi ya jamii yako? That's one minute. Nyakua, you are a Luo bwana. Luo, don't cry. Luo mourn, my friend. Why are you crying? Why are you crying, man? You was a friend to Chira. Guys, by the way, Nyakwari is a nice woman. She is one of my best friends, and I can confess that. And may Chira's soul rest in peace. Thank you so much, darling. Nice to meet you again. I love your shoes. Thank you. Commentator! Kunda. Commentator, 1 minute. You can record later. Hi, guys. Baba, what's up? May I want to say, to Sizani Kidogo, tafadhali. Mimi nimejua Chira, not that much closely. Tulipatana tu very rarely kwa mtandao. And I remember the only time we talked, alikuwa ananiambia anatoka Nakuru kukuja Nairobi, we were to plan an interview, but unfortunately hatukuweza kufanya. So I've also known him kama vile nyinyi wengi mmemjua kwa mtandao, na niliona he was a guy who loved life. And again, so may his soul rest in peace, na Mungu amlaze mahali pema peponi. Asante sana. Alright. Mimi na mtaka sababu Kioko. Una reason we are black men. Habari zenyu. Mko salama? Yes, I think I've interacted with Chira several times. The last time we had an interview was on 24th January pale Ruaka. Karibu na next to the building yenye alikuwa anaishi. Tukapiga story, kuna podcast tulikuwa tunafanya kwa channel yangu. I think some of you guys mnaijua. We were to feature him. Unfortunately that didn't happen. Na inasemekana kwamba kila kitu kinafanyika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, au sio? So mimi sijawahi jua TikTokers wako this powerful, but up to this point TikTokers wapewe shima, sindio? Sasa may Chira rest in peace. Wapi makofi ya Kioko? God is good all the time. Maze is really, really amazing, yeah? It's a musical.
So thank you so much guys for mmekuja kwa wengi mzee. Thank you so much. Mungu awabariki. Mimi na mama tutusindikize Jira in peace. And TikTokers, let us maintain peace before or after burial. So to maintain peace, that's what I can talk about. So and then subscribe. Kila mtu wa subscribe kwa Nick. Thank you, Mr. Chris. Hello. Yeah, hello. Yeah, mambo vipi? Tangu nianze kutembea nikiingia hivi kila mtu ananiuliza ni wacha wapi skirt. Sivami skirt kila siku. Hello. Skirt unavanga tukiambia watu ngara waseme unapenda waba. And we don't give a about it baby. Ama namna gani? Mzee to the family all I see ya ni mapenzi. Silent. Popoa, naitwa Jude Magambo, ama. Yeah, thank you so much guys, I see love. Thank you for showing Shina love. Atakama yuko. Tunile kwa United as TikTokers and love. Tuzidi tu yuko, sawa sawa. I love you so much and have a good day. We love you too. Haya, huko pia makofi ya Judy Judy. Mzee wa Mombasa. Kuja mzee wa Mombasa, kuja mzee wa Mombasa haraka haraka. Thank you. Come. Mzee wa Mombasa kuja. Kuja. 1 minute. Hey guys. Kupanda mzee wa Mombasa. I'm here because of Chira. Chira's my best friend, a brother. Mwanasidi pato. It's okay, it's well. What's up, to Jimmy? It's well. Okay. Okay, one of the realest people that you need to meet and you need to know right now.